Mimi ni consultant in research consultant under indigenous knowledge. Leo hii nimetembelewa na mwandishi wa habari na nimekuhusu anataka wananchi wajue kwa nini watu wanatahirishwa, watoto wanatahirishwa na kwa nini wasichana ubayakani huko, msichana akitahiriwa ama asikose kutahiriwa ni alikuwa nataka ajue hivyo. Sasa kwanza ningekuwa nafasi hii ni nizungumuze juu ya kijana. Mtoto mfulana akifika miaka 13. Sasa hapo mtoto atakuwa sasa anajua maneno. Na akijua maneno sasa anataka atoke sasa kwa utoto alafu anakuja kwa ukubwa. Na hapo ndipo wazazi zamani ndio walikuwa nasema huyu mtoto ameanza kujua maneno. Kwanza wataangalia kama mtoto huyu akilala mpaka usiku saa nyingine anaona tu nini kwa sababu mwenyewe ana kwa sababu nature yenyewe inamfukuza kutoka kwa baba kwa baba. Kwa sababu mtoto akiwa mdogo sana mwaka mmoja mpaka miaka 5 utaona sasa analala hata na mama na baba kwa kitanda moja. Na wakati atakuja afike miaka 5 miaka 10 utaona anawacha wazazi wake analala peke yake, na ukimleta karibu na mzazi hataki mpaka unaona anasema mimi nalala huko. Sasa hiyo that nature inafanya mtoto asikue karibu na baba. Lakini wakati anafika miaka 10 mpaka 15 hapo sasa anakuwa na akili sasa. Na akili ile iko utaona sasa reasoning yake inakuwa sasa kama mzee, kama mtu mkubwa ama mdogo. Lakini sanzano unaona anaoga kama mkubwa. Sasa hapo ndipo nini covenant ina